Wiki jana nilikuwa kule Ntebe. Amuko niona mimi kwa picha na Museveni. Nimekaa na Museveni kwa masaa mawili. Nikaongea na yeye. Nikamwambia kwamba mimi najua mimi nachukua serikali mwaka hii. Nataka uhusiano mzuri na Uganda. Akaambia mimi ako tayari. Akasema ako tayari. Tayari Museveni, Kagame, hata yule anaitwa Salva Kiir, tulikuwa naye vile vile vikijana. Wote wanajua ya kwamba rais wa tano wa Kenya ni nani? Kushinda tayari tumeshinda. Tumeshinda, sio? Hakuna taswishi, sio na taswishi kata kidogo. The first 100 days of Baba's government. Mtaona tofauti mkubwa. Tutaweka msingi ya maendeleo ya kasi katika taifa la Kenya. Kenya itabadilika. Kenya itabadilika. Mimi nasema patini mimi miaka mitano. Nitawapatia nyinyi New Kenya. Kenya mpya. Kenya mpya ambayo nyinyi mtafurahia. Mtafurahia. Tunaleta farm subsidy. Bei ya mbolea itatoka kutoka shilingi 6,000 hadi 2,000 kwa gunia. Hiyo kuanzia Septemba mwaka huu. Sawa sawa? Endelea na vizuri. Ili wakulima wetu waweze kupata afueni. Kwa upande ya soko vile vile, tuhakikisha kwamba hakuna mahindi ambayo inatoka nje kuja hapa kuchafua soko yetu. Kama ile ambayo imepandwa hapa haijauzwa kwanza. Sawa sawa? Eh? Tunataka kuona kama wakulima wetu wana furaha, wanacheka.